Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutumia programu ya Microsoft Excel kufundisha rangi mbalimbali. Na hii inaweza kuwa labda shule ya msingi au sekondari. Kama una projector basi unaweza kutumia programu hii kufundisha rangi mbalimbali. Sana hapa tunazungumzia kwa shule za msingi. Ndio maana tunatumia lugha hapa, lugha za hizi rangi, lugha ya Kiswahili. Nyekundu hii hapa inaonekana. Nachagua pale njano, hii hapa inaonekana. Nachagua pale blue, hii hapa inaonekana blue. Nachagua pale pink, hii hapa inaonekana pink. Sasa tunafanyaje kuzipata hizi? Basi kwenye somo leo ndio tutajifunza haya, jinsi ya kutumia programu ya Microsoft Excel kufundishia rangi. Lakini sasa lengo langu kuu sio hili kama tufundishe rangi. Lengo langu kuu ni kufundisha sasa wewe mtazamaji ujue jinsi ya kutengeneza kitu kama hiki. Ujue jinsi ya kutengeneza kitu kama hiki, kwamba uweze kutumia uweze kutumia Excel kutengeneza kitu kama hiki au kubuni vitu vingine mbalimbali. Basi tutafanyaje? Hapa kuna kazi fulani inafanyika, na hapa kuna kazi fulani inafanyika. Kwa hapa tutatumia data validation ambako taruhusu hiyo orodha. Na hapa tutajifunza conditional formatting. Kwa leo tutajifunza vitu viwili ili tupate hizi rangi na tupate maandishi. Tutajifunza vitu viwili, data validation kwa upande wa list na conditional formatting. Basi tuendelee. Baada pale control N, wewe nafungua mpya kabisa na nitasave hapa ukiona iweze kufanya kazi kama tuliyoiona ile nyingine. Na hapa nimeandaa rangi kama 10 hivi. Tunajua kwa Kiingereza kuna red, orange, yellow, green, blue, indigo na violet na zingine nyingi. Hizi primary colors kwa ni nyekundu, kijani na blue, zile rangi za msingi. Lakini hapa tunazungumzia rangi zingine nyingi hapa. Tutengeneze hiyo drop down hapa. Tengeneza hiyo orodha ya hizo rangi. Tunabonyeza hii sehemu hapa, afu tunaenda kwenye sehemu ya data pale. Afu kwenye sehemu ya data, kwenye sehemu ya data tools, karibu na data tools. Hii data tools ina sehemu ya data validation. Kwa tunabonyeza pale data validation, afu data validation pale. Hapa kwenye allow tunachagua nini? Tunachagua list. Kwa kwenye sehemu ya source tunaandika sasa rangi zetu. Rangi ya kwanza nitaandika nyekundu. Siweke katika alphabet. Kwa ndio kwenye nyekundu, koma. Nafuata rangi ya pili, rangi ya machungwa, koma. Nafuata rangi ya tatu, njano, koma. Nafuata rangi ya nne, kijani. Nafuata rangi ya tano, blue. Nafuata rangi ya sita ni pink. Nafuata rangi ya saba ni zambarau. Nafuata rangi ya nane ni nyeusi. Nafuata rangi ya 9 nyeupe. Nafuata rangi ya 10 kijivu. Yaandika hivi. Kwa hapa unafanya una save, unabonyeza okay. Kwa sababu unabonyeza okay tayari orodha yetu inakuja ile pale. Sasa ili ionekane vizuri tunaongeza size pale, tuweke size 25. Mfano hiyo blue, nyeupe, nyekundu pale. Sasa tumeshamaliza hatua ya kwanza hiyo ya kutengeneza hii drop down. Kama nilivyosema tunatumia kipengele cha hii kipengele cha data, tukaenda kwenye sehemu ya data tools, alafu data validation. Tuende sasa kipengele cha pili cha kuweka hizo rangi. Tuziweke hapo kwenye C hapa. Tunafanya tunaweka hii iwe kubwa kidogo ili ionekane. C mpaka pale na kushusha mpaka pale. Haya. Kwa hiki chumba nitaweka hizo rangi zetu. Nitaweka hiyo rangi zetu. Kwa tunabonyeza hiki chumba husika, sio huko tena, hapa. Ngoja niweke title pale. Muonekano wa rangi yetu. Center pale, nenye niweke rangi size kubwa kidogo, niweke 18. Alafu bold, afu chague mwisho bwana niweke
ngoja ni save to save kwenye desktop hapa kwenye picha. Okay, hapa rangi zetu. Okay, kwa kwanza sana baada ya chumba hiki, alafu tunakwenda sehemu ya home. Kwenye sehemu ya home tunakwenda kipengele cha styles. Styles kwa sehemu ya conditional formatting, kama unaweza kuweka mshale pale ili upate menu hii. Kwa mimi hapa naenda kwenye sehemu ya new row. New formatting ya row. Tunakuja kuchagua sehemu ya use a formula to determine which cells to format. Nabonyeza kile kipengele. Tukibonyeza pale tunakuja kubonyeza kama formula tunaweka kuweka hapa. Bonyeza pale. Kwa formula tutaweka kwa kuangalia kipengele A pale. Kwa hiyo tukibonyeza pale tunabonyeza kwenye A pale. Umeona imekuwa selected na kimeshatuletea A1. Kwa hapa tutasema sawa A1 ikiwa ni sawa na nyekundu, rangi ya kwanza ndio rangi nyekundu. Yes, ikiwa sawa na nyekundu, basi ifanyaje? Na format pale fill, chagua rangi nyekundu, unachukua hii moja kwa moja. Tuangalie hapa rangi nyekundu, chukua kuku, chukua hii hapa, bonyeza okay, bonyeza tena okay. Kwa hiyo kuja rangi yetu nyekundu ile pale, tuweka rangi nyingine, inaondoka. Kwa hiyo sasa kuongezea sasa hizo rangi zingine, unakuja tena kwa sehemu ya conditional formatting. Sasa baada ya kubonyeza kwenye new row, tutabonyeza kwenye sehemu ya manage rows. Bonyeza pale manage rows, na manage ipi? Hii new row code now. Bonyeza new row nyingine pale, tunasema hiyo sika, na bonyeza hiyo sehemu, na bonyeza kile chumba pale, tunasema ikiwa sawa na nini? Ikiwa sawa na machungwa. Lazima hawa wakati maneno lazima yawe ndani ya mfungo wa semi, afunga semi, sio namba. Formatting rangi ya machungwa, tuangalie huko, tuchukulie ipi rangi ya machungwa, tuchukulie hii. Bonyeza okay pale juu, bonyeza okay, na hapa na bonyeza nini okay. Kwa tayari tutaendelea kuongeza moja baada ya nyingine. Imeshakaa nyekundu, imeshakaa hii hapa, tunabonyeza tena nini new row, formula pale, bonyeza pale sawa na rangi yetu inayofuata ni njano. Format ndio uchukua ile pale, au kama kuangalia huko kwenye more colors, njano ile pale, njano ziko nyingi. Okay, njano imeshakuja na yenyewe. Bonyeza na new row pale, use formula pale, formula na kwa reference pale sawa na rangi inayofuata baada njano na kijani. Format more colors, kijani ziko nyingi sana zenye. Chagua kijani kimoja kile pale, hii hapa, na uchagua hii hapa, lakini ile pale. Okay, nishakuja ile pale new row tena, formula tutumie ile pale sawa, ikiwa sawa na blue. Format more colors, na blue ziko nyingi. Chukua blue ile pale, na chukua hapo. Okay, nimeshakaa hizo hapo. Naongeza tena nyingine pale, formula yetu hiyo hapo sawa na baada ya blue nakuja pinki. Hapo chagua hizo rangi. Pinki inaweza kuwa nyingi. Kama kuchukua pinki haya, okay. Hapo okay. Pinki mshaka, tunaongeza new row nyingine, formula vile hapo sawa. Rangi inayofuata ni zambarau, funga pale, format more colors. Zambarau tuchukue ipi?
Okay, nichukue hii hapa. Zipo nyingi sana. Okay. Haya. New row tena. Use a formula to determine. Hapo. Ile pale sawa sana. Nyeusi. Funga pale. Format pale. Nyeusi hapa inaonekana moja kwa moja. Okay. Haya. Nakuja nyingine. Hapa. Nabonyeza pale use formula. Nabonyeza chumba kile cha kuandika formula. Nabonyeza kile reference yetu. Hapo nyeupe. Okay, funga pale. Set ya color nyeupe. Sini hapa. Hapa. Okay. Hapo. Nabonyeza tena new formula pale. Save reference sawa sana. Kijivu. Funga pale. Format pale. Kijivu tumia ipi pale. Au hii. Tubanye kama hiyo labda. Okay. Kwa tumaliza hapo. Nabonyeza kwenye semia. Kisha kazi zote hizo. Kwa apply. Okay. Haya, kwa rangi ya machungwa hiyo. Haya, tenda rangi inayofuata. Tenda nyekundu kabisa kwa juu, nyekundu. Machungwa. Njano. Kijani. Blue. Pink. Zambarau kunisumbua lakini inakaribiana. Nyeusi, nyeupe napita nyeupe sana moja kwa moja. Alafu kijivu hapo. Basi tumeshaona kwa njia hiyo tayari tumejifunza jinsi ya kuweka hizi rangi mbalimbali na naweza kutumia kufundishia watoto. Naambia mtoto hii rangi gani? Nyekundu. Hii rangi gani? Kijani. Hii rangi gani? Nyeusi na kadhalika. Ni kwa mfumo huo kwamba kwa njia hiyo tunaweza kutumia hii program ya Excel kufundisha rangi mbalimbali. Kwa Kiingereza tungeweka haya maandishi. Kwa Kiingereza nyeusi ni black. Njano yellow, kijani green, hapa ni blue, pink na kadhalika. Kijivu gray. Basi ndio somo letu la leo hilo, jinsi ya kutumia programu ya Microsoft Excel kufundisha rangi mbalimbali. Rangi mbalimbali tuna rangi hizi 10. Kuna rangi hizi 10. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwenye nyeusi pale 8 9 10. Basi kwa maswali, maoni au shauri tuandikie kwenye comments hapo chini nasi tutafanyia kazi. Karibu sana na asante sana kwa kufuatilia video mpaka mwisho.